Hebu piga picha hii akilini mwako kwa sekunde chache tu. Mwalimu mmoja anasimama mbele ya wanafunzi 80 hadi 100. Ana dakika 80 pekee za kufundisha vipindi viwili mfululizo. Hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba kila mtoto anapata chini ya dakika moja tu ya usikivu na umakini wa moja kwa moja kutoka kwa mwalimu. Sasa jiulize kwa dhati kabisa. Je, hii ndiyo elimu bora tunayoiamini? Au ni mfumo uliojengwa juu ya matarajio yasiyowezekana? Hii ni Sauti ya Kurasa. Karibu. Kila mzazi anatamani kuona mtoto wake anafaulu kwa kiwango cha juu. Na ni ukweli usiopingika kuwa serikali zetu zimefanya kazi kubwa sana ya kujenga miundombinu ya madarasa mapya na kutoa elimu bila malipo ili kila mtoto apate haki ya msingi ya kusoma. Lakini leo kwenye Sauti ya Kurasa, hatutaki kuangalia takwimu za majengo pekee. Tunalenga kuangalia uhalisia wa kiutendaji na kile kinachotokea ndani ya madarasa hayo kila siku, kuanzia asubuhi hadi jioni. Tunataka kuangazia upande wa pili wa sarafu, ambao usipofanyiwa kazi kwa weledi, basi juhudi zote za kuongeza ufaulu zitasalia kuwa kama kutwanga maji kwenye kinu. Upande huo ni mzigo mkubwa wa kiutendaji, anaubeba mwalimu mmoja peke yake darasani. Je, umewahi kujiuliza inakuwaje mwalimu mmoja anaposimama mbele ya darasa lenye wanafunzi 80 hadi 100, akitakiwa kufundisha kipindi kirefu cha dakika 80 mfululizo? Leo hatulalamiki, bali tunaweka mezani uchambuzi wa kimkakati na wa kisomi ili kuonesha kwa nini mwalimu wetu anahitaji msaada wa haraka ili kuokoa mustakabali wa elimu ya watoto wetu. Ukweli wa mazingira ya kazi katika nchi nyingi za Afrika, hasa kwenye shule za umma, ni kwamba masomo mengi yanatendeka kwa utaratibu wa vipindi viwili mfululizo, ambapo mwalimu anapaswa kusimama mbele ya ubao kwa dakika 80 nzima bila kupumzika mwili wala akili. Mfano mzuri ni pale mwalimu anapoingia kufundisha somo la hisabati au Kiingereza. Kipindi cha kwanza kina dakika 40 na cha pili kina dakika 40. Sasa piga hesabu hii rahisi ya kiutawala ili uone ukubwa wa mzigo huu. Kama darasa lina wanafunzi 80 na mwalimu ana dakika 80 pekee za somo hilo, maana yake hisabati inamruhusu kumpa kila mwanafunzi sekunde 60 tu, yaani dakika moja tu ya usikivu wa kipekee kwa kipindi chote hicho. Ndani ya hizi dakika 80, mwalimu huyo huyo anapaswa kutuliza kelele na kunyoosha nidhamu ya watoto 80, aeleze mada mpya kwa ufasaha, aandike muhtasari ubaoni, azunguke kukagua kama kila mtoto anafuatilia hatua husika, na mwisho atoe mazoezi. Kimfumo, kibaolojia na kisaikolojia, haiwezekani kwa mwanadamu yoyote kumfikia na kumsaidia mwanafunzi mmoja mmoja mwenye uhitaji maalum kwenye kundi kubwa la watu 80 ndani ya muda huo mfupi. Matokeo yake ni kwamba mwalimu analazimika kufundisha darasa zima kama kundi moja lililofungwa pamoja, badala ya kumsaidia mwanafunzi mmoja mmoja kulingana na kasi yake ya kuelewa. Jambo linalofanya watoto wanaochelewa kuelewa kuachwa nyuma kabisa. Kwa mwalimu anayesimama mbele ya ubao bila kupumzika, akipiga kelele, akituliza nidhamu ya watoto na kukumbana na dhoruba zote za darasa lililofurika, dakika hizo 80 ni nyingi sana, ni ndefu mno, na ni sulubu inayochosha mwili na akili yake hadi tone la mwisho. Lakini geuza sarafu upande wa pili. Kwa wanafunzi 80 waliopo ndani ya darasa hilo, dakika hizo 80 ni chache mno, ni finyu na zinayeyuka kama barafu juani. Hapa ndipo wadau wa elimu na viongozi wetu wanatakiwa kufumbua macho na kuelewa kwamba uwiano wa mwalimu na idadi ya wanafunzi ndio unaoamua ubora wa elimu na si ukubwa au uzuri wa majengo pekee. Na hii sio hadithi ya hapa tu au malalamiko ya kawaida ya kijamii. Mwandishi na mtaalamu wa elimu duniani Parker J. Palmer, kwenye kitabu chake maarufu kiitwacho The Courage to Teach, ujasiri wa kufundisha, anaeleza wazi kwamba changamoto kubwa ya elimu haipo kwenye mitaala pekee. Ipo kwa mwalimu anayechoka ndani ya nafsi yake kila siku. Palmer anatumia msemo mzito sana akisema, "We teach who we are." Yaani, tunafundisha jinsi tulivyo.
Kama mwalimu amechoka, amesononeka na amekunjamana kiakili kwa sababu ya kubanwa na mfumo, mazingira hayo yenye msongo ndiyo anayowarithisha wanafunzi wake darasani. Huwezi kutegemea matokeo makubwa, ubunifu au msukumo wa kitaaluma kutoka kwa mwalimu aliyebeba mzigo mkubwa unaovuka mipaka ya uwezo wake wa kibiolojia. Mzigo huu unakuwa mzito na wa kutisha zaidi ukiangalia uchovu wa akili na sulubu ya ratiba za shule zetu za umma, ambapo kwa sababu ya uhaba mkubwa wa watumishi, mwalimu mmoja anajikuta akifundisha hadi masomo 4 tofauti. Zaidi ya hayo, anakuwa na jumla ya vipindi takriban 42 kwa wiki. Na wengine hali inakuwa mbaya zaidi, hadi kufikia vipindi 60 kwa wiki nzima. Piga picha mwalimu anayeingia darasani kufundisha wastani wa vipindi 8 hadi 12 kila siku. Fikiria mfanyakazi wa ofisini, anayekaa kwenye kiti cha kuzunguka chenye kiyoyozi. Akili yake ikichoka baada ya saa moja, anaweza kurekebisha miwani, akanywa maji, au akapiga soga kidogo na mwenzake ili kurudisha nguvu ya ubongo. Sasa mwangalie mwalimu wetu. Anasimama kwa dakika 80 za kwanza, akifundisha na kutumia nguvu kubwa ya sauti, akipandisha na kushusha sauti yake ili asikike vizuri hadi mwisho mwa darasa lililofurika watoto na lenye joto kali. Akimaliza tu dakika hizo 80, kengele ya kubadili somo inagongwa, na hapo hapo anatakiwa kubeba chaki na madaftari yake na kuhamia darasa lingine la pili kwenda kusimama tena kwa vipindi vingine 2 mfululizo vya dakika 40 na 40 kutoa somo lile lile, au kuhamisha akili yake haraka kwenda kufundisha somo jingine tofauti kabisa. Huu utaratibu unapoenda mfululizo kila siku hadi kufikia rundo hilo la vipindi 42 au 60 kwa wiki, unabadilika kutoka kuwa ufundishaji wa kiubunifu na kuwa kazi ya sulubu ya mwili na akili. Hapa ndipo unapoona ukweli wa yale aliyoyaandika Parker J. Palmer, kwamba mwalimu haangushwi na uwezo wake wa kitaaluma au upendo wake kwa kazi, bali anaangushwa na mfumo uliomzunguka. Hapa ndipo tunapokutana na ule ukweli mchungu unaorundika uchovu wa mwalimu hata anapokuwa nje ya darasa. Wakati kengele ya mapumziko inapogongwa na wanafunzi wote wanakimbilia nje kucheza, kupumzika na kupata kifungua kinywa, mwalimu wa karne ya 21 katika shule za umma hapati muda huo wa kupumzika. Badala ya kunywa chai au kunyoosha mgongo, mwalimu anakimbilia ofisini, anajidondosha kwenye kiti chake na kuvuta rundo la madaftari ya wale watoto 80 ili kusahihisha yale mazoezi ya vipindi vilivyopita. Anaanza kusahihisha kwa kasi ya ajabu, akipishana na muda wa mapumziko ili asiondoke na mzigo huo kwenda nao nyumbani. Hali hii inamnyima mwalimu haki ya msingi ya kibiolojia ya kuupoza ubongo wake na kupata mapumziko ya kiakili. Yale masaa ambayo yalipaswa kuwa ya yeye kushusha pumzi, kubadilishana mawazo ya kitaaluma na walimu wenzake, au kujipanga kwa masomo yanayomsubiri, yanakuwa ni masaa ya kazi nyingine ya dharura ya kutumia macho na kalamu nyekundu. Mwalimu anarudi kwenye kipindi kinachofuata cha mchana akiwa hajatuliza akili yake. Na hata akiondoka shuleni jioni, mzigo huo haumwachi. Akifika nyumbani, wakati anapaswa kupumzika na familia yake, mwalimu huyu analazimika kufungua madaftari makubwa ya maandalizi ya kazi. Anapaswa kuandaa azimio la kazi la muhula mzima, kuandika muhtasari wa masomo 4 tofauti kwa ajili ya kesho yake, na kuandaa andiko la somo, yani lesson plan, kwa kila kipindi atakachoingia nacho darasani. Haya ni maandalizi ya kisheria yanayohitaji utulivu mkubwa wa akili, ambayo asipoyafanya anakabiliwa na adhabu za kiutawala kutoka kwa wakaguzi wa shule. Maisha yake yanakuwa ni mzunguko usioisha wa kazi. Anasimama darasani mchana, anasahihisha ofisini wakati wa mapumziko, na usiku anakesha akiandaa nyaraka za kiutawala. Hali hii inamnyima mwalimu haki ya msingi ya kibiolojia ya kuupoza ubongo wake na kupata mapumziko ya kiakili, jambo linalofanya ule uchovu sugu wa kiakili na kimwili kuwa endelevu wiki nzima. Na kama hiyo haitoshi, mwalimu anapofika darasani baada ya kutoka kwenye ule mzunguko mrefu wa kuandaa lesson plan na scheme of work, anakutana na changamoto nyingine mbichi:
Uhaba wa vitendea kazi. Mwalimu anatarajiwa kufundisha mada za kisasa kwa kutumia mbinu shirikishi, lakini anajikuta yupo peke yake na ubao unaopwaya na chaki chache. Hakuna vitabu vya kutosha vya wanafunzi, hakuna chati za kufundishia, hakuna vifaa vya maabara, na wakati mwingine hata mazingira yenyewe ya darasa hayana staha. Mwalimu anajikuta anatumia akili yake nyingi sana ya ubunifu kutengeneza vifaa mbadala kutoka kwenye taka au vifaa vya gharama ndogo, kazi ambayo inamuongezea mzigo mwingine wa muda na nguvu, ilhali angepaswa kutumia muda huo kupumzisha akili yake. Ni kama kumtuma askari vitani bila bunduki, alafu unatarajia ashinde vita. Ikitokea viongozi wetu, wabunge wanaopitisha bajeti za wizara na wasimamizi wa sera za elimu barani Afrika wanasikiliza uchambuzi huu wa Sauti ya Kurasa, rai yetu ni moja tu na yenye mashiko ya kisera. Kama tunataka kufikia mapinduzi ya kweli ya elimu bora na si elimu bora ya macho pekee, lazima tuangalie upya na kuboresha afya ya utendaji ya mwalimu anapokuwa darasani, hasa kwenye shule za umma zilizobeba idadi kubwa ya watoto wa vipato vya chini. Tunaiomba serikali na wadau wa elimu kuangalia kwa jicho la kipekee hatua kuu mbili za makusudi. Hatua ya kwanza ni kuendelea kuajiri na kusambaza walimu wengi zaidi ili kupunguza kabisa huu uwiano mkubwa na wa hatari wa mwalimu mmoja kulemewa na watoto 80, na kuondoa kabisa changamoto ya mwalimu mmoja kukabiliwa na rundo la vipindi 42 hadi 60 kwa wiki. Hatua ya pili ni kuangalia uwezekano wa kuweka mifumo ya wasaidizi wa walimu au kutumia teknolojia rahisi kwenye shule zetu ili kuwapunguzia walimu mzigo mkubwa wa kazi za kiutawala, kama kusahihisha marundo ya madaftari ya kila siku na kuwaacha wabakiwe na jukumu lao moja kuu na la msingi, ambalo ni kufundisha, kulea na kujenga akili za watoto wetu kwa utulivu na amani ya akili. Walimu anastahili msaada wa kimfumo na anastahili mazingira yatakayomfanya afundishe kwa furaha na sio kwa msongo wa mawazo. Kama wewe ni mwalimu, una mzazi mwalimu, au unafikiria mustakabali wa nchi zetu kupitia elimu, dondosha maoni yako hapo chini. Unahisi hatua gani ya haraka ichukuliwe kunusuru hali hii ya walimu wetu darasani? Na hii ni Sauti ya Kurasa. Tukutane kwenye video ijayo.